lakini mwisho wake ni uharibifu, ni kufa, ni kifo. Amen. Amen. Tusome Wagalatia frère. 5:19. 19:5 Wagalatia tunasoma. 5:19. Unaishia kupata ndio. 5:19 ndio. Basi matendo ya mwili ni dhahiri. Matendo ya mwili ni dhahiri. Mwili ulizaliwa na nani? Na mwanamke. Siku zake zinahesabika. Lakini huu mwili una matendo yake inayosumbua pia roho. Haleluya. Amen. Na mwisho wa haya matendo ni kupeleka kuzimu. Ndio. Amen, amen. Amen. Matendo ni dhahiri ambayo tulikopesha kwa pole. Haleluya. Amen. Tendo la mwili huwa sharati. Hano. Baleo. Amen. Washarati. Ekobo. Lingala wanaita ekobo. Haleluya. Amen. Amen, amen. Uchawi pole. Ndio kitu kingine chenye kinapiga fora duniani leo. Amen. Uchawi. Amen. Haleluya. Amen. Na inakuwa ndege na ndege. Vitu vyenyewe si hatukuona huko tunaviona. Amen. Haleluya. Amen, amen. Nini uchawi? Wachawi leo wako wengi. Amen. Amen. Jiulize sasa, kaidi uchawi itazuia usikufe? Kifo ikikuja utaondoka na itakuzuia kuonana na Mungu. Amen. Amen. Muumba wako anakuambia ya kwamba ile itazuia wewe usiingie kuishi pamoja na Kristo Yesu. Amen. Haleluya. Tubu wayo. Nifikia ameambiwa kutengeneza mambo ya nyumbani mwako. Mbele kifo akija kuja, tengeneza mambo. Amen. Amen. Uchawi. Uadui. Ugomvi. Magomvi. Wivu. Hasira. Fitina. Faraka. Uzushi. Usuda. Ulevi. Ulafi. Na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema. Sikiliza vizuri pale. Katika hayo. Pole. Haleluya. Amen. Sikiliza vizuri. Je, wewe ni msharati? Ndio. Mungu anajua na wewe unajua. Haleluya. Amen. Je, wewe ni mchawi? Ndio. Mungu anajua na wewe unajua. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mambo ya kuzishi? Ndio. Mungu anajua na wewe unajua na shetani anajua. Haleluya. Sasa Mungu akasema hivi, watu watendao hayo tusikie watafanywaje? Na mambo yanayofanana na hayo. Hakika hayo nawaambia mapema. Wanadamu waliozaliwa na wanawake. Kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo, watu majani watendao mambo kama haya, watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Amen. Haleluya. Watu watendao mambo kama haya ndio wenyewe wako hapa. Amen. Haleluya. Yale mambo yaliyohesabiwa pale, watu watendao mambo kama haya. Mungu anasema hivi, nini kwamba haleluya. Amen. Amutarithi katika ufalme wa Mungu. Amen. Semeni amen. Semeni amen. Sasa nani sasa tarithi katika ufalme wa Mungu? Haleluya. Ni wale wanaokataa kumcha Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu ambacho tunakuwa tunashukuru Mungu wetu ni hiki. Haleluya. Amen. Katika ulimwengu kuchaguliwa kusema ya kwamba mambo kama haya achana nayo. Na roho inasema mwili. Amen. Achana na mambo kama yale. Kwa sababu haina faida hata moja kwangu. Itapoteza nafsi yangu. Amen. Haleluya. Amen. Watu watendao mambo kama haya, haleluya,
hawatarithi ufalme wa Mungu. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Ndugu yangu, baba, mama, kaka, dada, haleluya. Amen. Unajiandaa namna gani kwa kukimbia huyu mtu, huyu mauti? Amen. Anapokaribia kiwanjani, hakuna awezaye kumzuia isipokuwa Mungu mwenyewe. Amen. Na ikiwa saa inafika, hakukwake kizuizi. Ndiyo. Haleluya. Amen. Hata nyumbani, hata upangoni ulikuwa unatia nini, anapoingia. Amen. Na mbingu zinasema sefini. Basi. Amen. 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 Sasa saa yoyote yenyewe unakutaniwa nayo, wakati unakutaniwa haujiandae. Amen. Amen. Wewe utakwenda nikwambia yako kuzimu. Amen. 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 Utaniuliza sasa, watu wanaelekea kuzimu? Ndio. Kuzimu ipo? Ndio. Ipo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Na mbinguni ipo? Ndio. Ipo. Ndio. Wanaotii neno la Mungu wataenda. Haleluya. Amen. Tuishi pamoja na huyu Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Ndio. Oh, Mungu akaangalia akasema, Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Andika Bwana. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam. Asema Roho. Asema Roho. Wapate kupumzika baada ya taabu zao. Haleluya. Mzee na uzee alikuwa ameshakuwa amechoka. Bwana asifiwe sana. Amen. Wapumzike baada ya taabu zao. Kwa kuwa matendo yao yafuatana nao. Haleluya. Haleluya. Amen. Matendo ya Njoskari kwa sasa inafuatana naye. Amen. Haleluya. Na wewe matendo unayofanya ikiwa ni ya mwili itafuatana na wewe. Na itakuelekeza wapi? Haleluya. Kuzimu. Bwana asifiwe sana. Amen. Matendo maovu yenyewe unafanya wewe, nakwambia ya kwamba itafuatana na wewe mwenyewe. Amen. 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 Na kupeleka mahali ambapo umetumikia. Bwana asifiwe sana. Amen. Sema heri. Haleluya. Amen. Amen, amen. Huyu Mungu akuishia pale. Mungu anajua ya kwamba miili tulio nayo inakufa. Amen. Amen. Zaburi naye akasema. Amen. Haleluya. Matendo ya wenye kufa katika Kristo Yesu inafuatana na wao. Amen. Amen. Zaburi. Says. Zaburi says. Ndio. Says 15. Tusome baba. Ina thamani machoni pa Bwana. Sikia tena pale. Ina thamani machoni pa Bwana. Mauti ya wacha Mungu wake. Amen. Amen. Wewe ni mcha Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Hata kwenye mauti ina thamani. Amen. Mauti ya Njoskari hapa ina thamani machoni pa Mungu. Amen. Haleluya. Amen. Eti watu wa mcha Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Ina thamani. Ndio. Amen, amen. Amen. Jiandae kwa sababu mauti iko mbele yako. Amen. Na vifo leo ni vifo vya hatari. Ndio. Aliyependa shambani ameondoka. Amen. Alilamuka iko salama kufika magharibi anaondoka. Amen. Haleluya. Kitu kimuuma anaondoka. Haleluya. Alilala nyumbani wamemwangamiza amekufa. Manake vifo ni hatari leo. Amen. Haleluya. Kama kungekuwa na wakati ambapo wanadamu wangejiandaa vizuri ni wakati huu. Amen. Kwa sababu watu wanalala wajue kama wataamka. Haleluya. Amen. Watu wanaamka wajue kama watafika magharibi. Ndio. Haleluya. Manake maisha ya wanadamu iko tu katika vitisho. Amen. Amen. Haleluya. Bwana Yesu akasema hivi, acha sasa nikuonyeshe kidogo juu ya dalili za kuja huyu Yesu wetu. Amen. Haleluya. Amen. Amen, amen. Amen. Ndugu yangu, nakusomea kitabu cha Luka. 21. Amen. 21:35. Nakusomea kwanza pale. Sikiliza mzuri mama yangu, sikiliza mzuri dada yangu, papa, mama. Karibu.
21. 25 Luka tunasoma. Ndio. Tena utakuwa na ishara katika jua. Utakuwa na ishara katika jua. Na mwezi. Na nyota. Na katika nchi ziki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake. Watu wakivunjika mioyo kwa hofu. Na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu. Haleluya, simama kwanza. Bwana asifiwe sana. Amen. Sijui kama watu wengi wako wanawaza jinsi mimi niko nawaza hivi siku. Kwa sababu niko naona mambo mengi yanageuka tangia tu kutoka kuvita na songa mbele. Niko naona vitu vingi vinabadilika kabisa. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Mimi tutaenda kabisa makimbizini. Hii kifo yenyewe tumeona pale ndio tuliona. Haleluya. Amen. Haleluya. Ishara tulipolewa hapa Baraka, katuliuona mbele ya kwenda katika vita. Amen. Amen. Nabazee. Haleluya. Amen. Inatangaza ishara la Sodoma na Gomora. Amen. Haleluya. Amen. Amen, amen. Mambo inageuka. Ndio. Bwana asifiwe sana. Amen. Je, mbele hatujaondoka tuliona bahari kisu kinatambuka na kunyang'anya watu wa nyumba. Haleluya. Kwa leo yote ni unabii. Haya mambo tunayoyaona waziwazi ni kutangaza kuja kwa Yesu. Amen. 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 Umoja wa Mataifa unafanya mikutano kwa ajili ya kesho eti jua linashuka. Amen. Amen. Haiko maishara hiyo. Amen. Bwana asifiwe sana. Bahari zinatomboka. Uvumi wa pepo unatomboka leo. Katika ulimwengu mpaka wa mataifa wanajiuliza nini kitatokea. Amen. Nitakwambia kuzimu inakasirika. Na leo kuzimu iko wazi leo. Leo mfuniko wa kuzimu uko wazi. Pepo zipo ebele. Amen. Zikipambana vita na watu. Nani mwenye atakayeshinda kama si yule ambaye amejaliwa na neema ya kuwa pamoja na Mungu wetu? Haleluya. Malizia Kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu. Akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Tahadhari. Tahadhari. Mungu leo amekupatia tahadhari. Amen. Amen. Labda mzee amemaliza safari katika uzee wake. Amen. Lakini leo vijana wako wanakatika tu. Kijana anaondoka. Ndio. Labda kijana tawazia mzee ndio ataenda mbele yake anaona tu. Kijana anaondoka. Amen. Haleluya. Ndio. Binti anaondoka. Amen. Amen. Haleluya. Leo hakuna eti wa miaka fulani ndio wa kuondoka. Kila generation kunaondoka. Amen. Bwana asifiwe sana. Ndio. Haleluya. Amen. Amen, amen. Acha basi niambie kidogo. Bwana asifiwe sana. Amen. Mungu amesema sasa. Mbele ya kupiga dunia kwa laana. Haleluya. Amen. Ataleta sauti duniani. Ndio. Amen, amen. Amen. Fungua kitabu cha Malaki. Amen. Haya dalili zote Mungu ameyaona sasa, anasema ya kwamba mbele mimi kupiga sasa dunia kwa laana ili ikingali tu. Haleluya. Tumeme totiko tena babembe. Niko chubachi utanja tuwauba. Amen. Kenya kiko kinakuja nyuma sasa. Dunia tengeneza mambo ya nyumbani mwako kwa sababu siku zako zinaisha. Ndio. Mungu ametuma sauti anasema duniani wakati unaisha. Sasa natuma sauti. Amen. Labda hii sauti. Haleluya. Amen. Malaki. Tunasoma Malaki. Soma. Ukumbukeni Torati ya Musa mtumishi wangu. Niliyomwamuru huko Horebu kwa ajili ya Israeli wote. Naam. Amri na hukumu. Angalieni nitawapelekea Elia nabii. Kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuwa na kuogofya.
naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikapiga dunia kwa laana. Haleluya. Amen, amen. Haleluya. Hebu nikawapelekea Elia nabii. Mpaka ile siku iliyokuu na kuogofya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Tusikie jinsi baba zetu wamesema. Ndio. Unajua kama tuna baba zetu kwa nini? Amen. Wanani hawa? Wamitume baba zetu. Baba zetu wamesema namna gani? Ndio. Tusomee kitabu cha Waefeso. Waefeso 4 na sura yake ya 2 hadi unashuka pale. Baba zetu katika imani wamesema nini? Ndio. Efeso 4 na versi ya 2. Kwa unyenyekevu wote na upole na uvumilivu mkichukiliana katika upendo, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Amen. Mwili mmoja. Sikia jinsi baba zetu katika imani wametuambia leo. Mwili mmoja na roho moja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Kama tumeitwa sisi sote ambao tumeamini Yesu katika tumaini la wito wetu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja, ni baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote ndani ya yote. Haleluya. Amen. Baba katika imani wameacha kutuambia kwamba imani moja. Ndio. Je, wote wanaoamini huyo Yesu wana imani moja? Haleluya. Amen. Mungu mmoja. Je, sisi sote tunaamini Mungu mmoja? Haleluya. Ubatizo mmoja. Je, sisi sote haleluya. Amen. Tumebatizwa kwa ubatizo mmoja? Tunauliza Paul, haya maneno uliyoyasema ndugu wetu Paul, umeyasema juu ya nini? Haleluya. Fungua Galatia. Haleluya. Amen. Wanafunzi, sisi watoto. Ndio. Amen. Galatia 1:6. Tusikie 1:6. Galatia tunaambiwa imani moja, ubatizo mmoja, Bwana mmoja, na ndio vile tulivyo sisi sote. Hapana baba. Hapana. Tusikie. Na staajabu kwa kuwa mnamwacha upesi. Mtume huyu anasema mnamwacha upesi hivi. Yeye aliyewaita katika neema ya Kristo. Na kugeukia injili ya namna nyingine. Pole. Na kugeukia injili ya namna nyingine. Ndio. Wala si nyingine, kuigeuza injili ya Kristo. Ijapokuwa sisi, Paulo anasema ijapokuwa sisi wa mitume au malaika wa mbinguni atuwahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, isipokuwa hii wanafunzi walituhubiri, na laaniwe. Haleluya. Amen. Tume Paulo akagusa ya kwamba haleluya, hata iwe kiume cha mbinguni kikishuka na kuleta injili tofauti na hii tuliyowahubiri, alaaniwe. Amen. Pastor, huko natuhubiri kinyume ya Paul. Msumbu. Huko chini ya laana. Msumbu. Amen. Haleluya. Haleluya. Ndio. Tuone mambo kadha madogo. Ndio. Yenyewe huyu mtume alifanya. Haleluya. Amen. Tufungue kwanza jambo la mfu. Wakorintho wa kwanza. Sura 14. Na mstari wa 13 pale hadi 13 na 13 hadi 34. Tusome. Unasema katika jina la Yesu. Sikilize. Wamama, heshima yenu msikilize. 14
na 32 wa Korintho wa kwanza tunasoma. Ndio. Na roho za manabii na roho manabii utii manabii. Haleluya. Wakristo watu wenyewe wako hapa mnaamini ya kwamba inafaa tuheshimu manabii. Ndio. Amen. Mnakubali ya kwamba inafaa tuheshimu wa mitume. Ndio. Na tutembee jinsi walivyokuwa manabii, utii manabii. Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, si Mungu wa machafuko huyu Mungu wetu, bali wa amani. Vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Haleluya. Amen. Imani moja, ubatizo moja, Mungu mmoja. Haleluya. Haleluya. Wenyewe walipia misingi ya imani, ndio wanatuambia sasa. Kama vile ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Iwe nini Paulo tuambie, Roho Mtakatifu ametuambia nini? Wanawake na wanyamaze katika kanisa. Naomba baada ya matao. Wanalalamika. Ile Biblia sio yangu. Ni Roho Mtakatifu anaandikisha Biblia. Wewe ukikataa kitu nasema utapotea. Maana hawana ruhusa kunena, bali watii. Haleluya. Amen. Amen. Osile na barevera wale obacha. Mama mchungaji, mama wewe tu. Haleluya. Amen. Nilikuwa nazungumza na mama moja mchungaji, nikamuuliza hivi, haleluya. Wakati walikuombea kuwa mchungaji, walisema vesi gani? Kwa sababu vesi nasema mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema. Na askofu awe mtu wa mke mmoja. Sasa vile nafasi kwako walisemaje? Amen. Haleluya. Lakini tunabikeuza kuwa na mume mmoja. Neno lilisema mke mmoja. Ndio. Leo hii katika madhehebu wanaombea wanaume kwa wanaume kuwa bibi na bwana. Tunayaona kwenye marezo fufu. Ikiwa wazi. Dalili za kuja kwa Yesu. Ndio baba. Dalili za kuja kwa Yesu. Ndio baba. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Wanawake. Na wapa heshima sana mama zetu. Ndio. Ninyi mmekuzala. Walikuzala. Umesikia kumweza kule mniwaambia kwamba kisha Mungu kuumba ni ninyi. Ndio. Ninyi mnaumbaje? Ndio. Unazala. Ndio. Hongereni sana. Hao watu wenyewe wako hapo wamezaliwa na ninyi. Lakini mwenye alitoa neno la ninyi kuzala ni Mungu. Bwana akasema ya kwamba ninyi msio wahubiri. Amen. Kwa nini subiri? Ndio. Kwa sababu mahubiri yako ya kwanza nini leta mauti? Mahubiri ya mwanamke ndio leta mauti. Mahubiri ya Eva. Hata mtoli toza. Hata mlipo ulizo na Mungu alisema huyu mwanamke uliyenipa ndiye ameniangusha. Amen. Amini hilo. Mungu akasema nyete. Mahubiri tena kwa wanawake separe. Amen. Utatubu leo. Ujiandae. Ndio. Na kupatia tahadhari. Mbele ya mauta ya kushika. Ndio. Amen. Je, unaweza kuja kurudisha Biblia kwa pastora wako? Aseme tangia leo naacha. Nimesikia neno pale limenigusa nikasema haleluya. Tumeambiwa tu haleluya. Tujiandae kwa sababu mauti iko mbele yetu. Na mimi leo nasema naacha. Ndio. Najiandaa naacha. Utakubali? Ukubali leo. Ndio. Ukiwa mwanamke mhubiri. Utapotea na hubiri wako wote. Kwa sababu Mungu amekatana. Malizia. Wanawake na wanyamaze katika kanisa. Makanisa watakatifu. Kama vile inenavyo Torati nayo. Kama vile Torati nayo ya Musa ilisema vile. Akukukua duani mwanamke. Tatu ubaya matana kiani. Injili ilitoka wapi? Kuzimu. Emancipation de la femme. Kuzimu. Sio tuko na demokrasia. Demokrasia yetu inakatala demokrasia ya wanadamu. Emancipation ya wapi?
la kuzimu, la kuzimu. Amen. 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 Na wote wamchao Bwana watakimbia yale mafundisho ya uongo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Katika kanisa langu hata mama angepata ono, sema malaika ndio alishuka. Nikamuona na kanzu. Anakuja kuniambia niende na udhuru. Ama malaika anashuka tu mbiro yangu. Ruhusu dada fulani kwenda na udhuru. Nikamuuliza, wewe malaika unatoka wapi? Mwenye unapingana na neno la mitume. Wewe malaika unatoka wapi wewe? Amen. Haleluya. Amen. Nikamwambia toka mbele yangu kwa haraka sana. Amen. Kwa sababu unatoka kuzimu wewe. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mambo ni mengi. Bwana asifiwe sana. Amen. Huyu Elia amekuja. Ndio. Kutunyolosha kwenye neno. Nabii amekuja kutunyolosha kwenye neno. Amen. Ndio maana ndio askari. Amen. Miaka aliyotumika katika Kimethodiste. Ndio. Haleluya. Amen. Alipoenda kusikia ujumbe wa wakati. Ndio. Akasema, hapana, si hatukuanza hivi. Amen. Haya mambo yamekuja sasa nyuma haya. Amen. Kwa hiyo mimi askari natoka. Amen. Ndanga somo. Ndanga. Amen. Mungu akubariki. Na upumzike kwa amani. Amen. Anapumzika hivi. Haleluya. Alijua nini kanyuma anapofika na yuko anataka kwenda wapi. Amen. Leo amepumzika. Ndio. Unapaswa ile party. Amen. Unaamini hilo? Ndio. La pili. Haleluya. Ndio. Ubatizo moja. Okay, tusomee. Ndio. Usikie tena. La pili nini? Ndio. Naona la kwanza mmekatala. La pili nalo. Uleta. Ndio. Haleluya. Acha. Matendo ya Mitume. Haleluya. Shasinga. Seta emo lengwa. Mango huimane huyo. Bama wangaza uri tingali na jengo. Amen. Kila bana ya uzima. Amen. Bwana baba tunamwamini kambele. Ona jinsi watu wapo. Haya maneno nakuhakikishia hivi. Wewe ambao unafikiria na makasirika. Tembea hivi. Haya maneno utakutana nayo siku moja. Wakati ule mauti atakukamata. Haya maneno niko nakuambia hayo hapa. Yakufika mbele zako. Nakufika. Ndio. Na kuhakikishia mbele za Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwamba haya maneno utakutana nayo siku moja. Amen. Haleluya. Ndio. Amen. Amen. Ubatizo moja. Ndio. Haleluya. Amen. Unasoma. Soma. 2:36 Matendo tunasoma. Okay. Basi nyumba yote ya Israeli na wajue yakini ya kwamba Mungu amefanya Yesu huyu mliyemsulubisha kuwa Bwana na Kristo. Walipoyasikia haya, watu waliposikia maneno ya Petro wakachomwa. Kamwambia Petro na mitume wengine. Wanani wenyewe waliulizwa pale? Wale waliochoma pale Yerusalemu. Haleluya. Waliuliza wanani? Wa mitume ambao ni baba zetu katika imani. Ndio baba. Haleluya. Kusikia jibu la mitume ambao walizungumza na Yesu. Wakasema tutendeje ndugu zetu? Petro akamwambia, Petro atafungua kufuli kwa akasema, tubuni mtabatize kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Amen. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu, kwa ajili ya wale waliokuwa pale, na kwa watoto wao, na kwa watu wote walio mbali. Haleluya. Na Bwana wetu wamjie. Bwana asifiwe sana. Amen. Alisema juu yako mwenyewe kwa baraka. Ya kwamba na wewe utabatizwa mjina la Yesu Kristo. Unakubali hilo? Amen.
Unakubali hilo? Amen. Hapana frere, Petro alidanganyika. Sababu wengi na mapadiri na wengine wanasema Petro alidanganyika. Amen. Nasema Petro hakudanganyika. Sababu Roho Mtakatifu anadanganyika. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hata nikwambie mambo ambayo inafuatana kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Ndio. Amen. Amen. Katika jumba la maombi tunaona wengi wanaombea mapepo. Ndio. Wakifukuza mapepo kwa jina gani? Kwa jina la Yesu. Amen. Mbona mfukuzaje mapepo kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu? Haiwezi kutoka. Mapepo toka kwa jina la Baba na Mwana. Mapepo itakupiga mbinguni, piga makofi. Lakini ni kwa jina la Yesu. Amen. Unapobatizwa katika jina la Yesu Kristo, unapata kwanza msamaha wa dhambi zako. Amen. Kinyume hapo dhambi zipo. Amen. Haleluya. Amen. Endelea na dhambi. Ndio. Utampata Roho Mtakatifu madamu unabatizwa katika jina la Yesu Kristo. Kinyume hapo. Amen. Wewe ni yule. Amen. Yeye ndiye sana. Amen. Amini hilo? Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Padri mmoja kasema hapana. Huyo Petro alidanganyika. Petro Paulo hawezi fanya vile. Nikasema fungua Paulo naye. Amen. Fungua na Paulo kwa sababu wengi wanasema Petro alidanganyika. Paulo naye akaenda 19. Ndio. Ikawa Paulo alipokuwa Korinto. Paulo akiisha kupita katika nchi ya juu. Akafika Efeso. Akakutana na wanafunzi kaza wakaza huko. Akawauliza. Mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakajibu. La. Hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza. Basi mlibatizwa kwa ubatizo gani? Kwa hiyo nataka kuzungumza juu ya ubatizo kwa sababu watu walimwabudu Mungu bila kumpokea Roho Mtakatifu. Ndio. Sasa mlibatizwa kwa ubatizo gani na nini mlipokea Roho Mtakatifu? Ndio. Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Aliyebatiza Yesu. Ndio. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba. Akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake. Yaani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Sema miaka mingi mimi nimefanya. Haleluya. Amen. Seminari lakini sikujua maneno haya. Biblia kumbeza. Haleluya. Amen. Maneno gani haya? Ni maneno ya ufunuo. Amen. Yameandikwa lakini watu hawayajui. Ndio. Inafaa nabii aje akuonyeshe. Amen. Na sisi tuko na nabii. Ndio baba. Ametuletea ufunuo huo. Ndio. Ili tuweze kujiandaa vizuri. Haleluya. Nakupa tahadhari leo. Ndio. Kiwa utakatala bila mauti utafika siku moja. Asante. Kiwa wewe uko mama mchungaji, ndio, hakuna shida. Najua mauti iko mbele yako. Ndio. Kuna siku yenye utasema, kama ningelisikia yale maneno. Amen. Itakuwa iko tota. Ndio. Haleluya. Amen. Basi kumalizia. Amen. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana unatusomea sasa Wafalme wa pili. Wewe kwenye nitaishia hapa. Ndio. Tunamaliza. Haleluya. Mnajua kwamba kweli na choma. Ndio. Wafalme wa pili. Ndio. 13 na Wafalme wa pili sura ya 4. Ndio. 38 ya 44. Tunasoma. Wafalme wa pili sura ya 4 38 na 38. Unaisha kwa 44. Elisha akafika Gilgali nabii wa Mungu. Na kulikuwa na njaa katika nchi. Na hao wana wa manabii walikuwa wakikaa mbele yake. Watoto wa manabii walikuwa wakikaa mbele ya nabii. Akamwambia mtumishi wake, peleka sufuria kubwa, njala iko mingi. Uwapikie wana wa manabii. Na mmoja wao akaenda nje kondeni ili kuchuma mboga. Kondeni kwa ajili ya kuchuma mboga ili wakule ugali kwa njaa. Amen. Akaona mpango mwitu. Amen. Akayachuma matango mwitu. Hata nguo yake ikawa imejaa.
akaja akayapasua pasua sufuriani, akapasula katia katika sufuria, kwa maana hawakujua. Basi wakawapakulia hawa watu ili wale, wakapakua chakula ili watu wakule. Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele, wakasema, mauti imo sufuriani. Haleluya! Mtu wa Mungu, kwenye sufuria kumekuwa na mauti. Wala hakuweza kula. Lakini yeye akasema, leteni unga. Nabii wa Mungu Elisha akasema, leteni unga. Amen. Haleluya. Naye akautupa ndani ya sufuria. Akasema, wapakulie watu. Sasa watu ili wale. Wala hakikuwamo kitu kibaya sufuriani. Hakukuwa tena kitu kibaya sufuriani. Amen. Haleluya. Imetabiriwa ya kwamba leo tuko njaa. Ndio. Na hiyo njaa sio njaa ya unga wa kankoto. Bali ni njaa ya neno la Mungu. Haleluya. Hii njaa pia ilifika kwa watoto wa manabii. Waliposikia njaa, Nabii Elisha akafika. Mmoja wa wale watoto wa manabii akaenda porini. Kule kupora anaenda kutafuta mboga wakule kula ugali. Haleluya. Walipokwenda mpori, akaleta matango mwito bika. Biaboba. Akawaza ni uoga. Haleluya. Lakini Bwana alileta kumbe. Haleluya. Mwitu babita biaboba. Na ndani yake mnakuwa sumu. Na hili sumu inaua watu. Haleluya. Sasa wakaambiliwa pige sufuria kubwa, wakatia mpaka kikombe yote ilikuwa jaa ile uoga. Haleluya. Walipotia mnyisi katika sufuria, haleluya, ikaivya. Wa kwanza kula, wa pili amen. Mungu mauti. Amen. Njaa ya neno la Mungu imetumia kwamba watu waende kusomea Mungu. Walivuka mabahari. Wakaenda Amerika. Wakaenda huko na huko. Wakaenda Nairobi. Lakini waliporudi, sasa chakula sufurani, msafurani mnatoka mauti. Mauti inatoka. Inafaa kuwe nabii. Mwenye atatia dawa mtende. Nabii amekuja. Bwana wa dunia kupiga bala na nabii amekuja. Anatuonyesha ubatizo wa kweli ni huu. Haleluya. Muko mauti. Eti leta dunga. Nabii Elisha kaleta dunga katia mshicha. Mkule sasa. Haleluya. Wewe waliokwenda huko na huko tuliweze wanaenda kutafutia Mungu. Kumbe wapi ni madiploma tu ya kuwasaidia. Lakini katika sufuri ni nini sasa? Mauti. Sasa ile mauti inafaa kuwa prophet. Mwenye ataingiza dawa mule. Prophet Bisala. Alikuja. Akamaliza kazi. Haleluya. Ndio imani yenye mzee Ustadi alilala nayo. Hapo uko na jifalisali mzee yuko na wavijana yeye. Alilala katika imani. Bwana asifiwe sana. Amen. Umetiliwa dawa. Ile buyoga haleluya, ilikuwa na mauti ndani. Inafaa nabii aje kuonyesha kila kitu. Amen. Unakubali hilo? Basi nakwambia ya kwamba fuata imani ya mzee Ustadi. Ubatizo mjina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukienda kule nakwambia ya kwamba hautavala suruali, hautakuwa mhubiri, na utakuwa na chochote chenye kinakatala neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana awabariki. Na Bwana awabariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
kuja kulichukua kanisa Bwana. Tumekushukuru kwa neno lako Bwana Yesu. Na Baba, hata hili neno Mungu mzima, mahali ambapo Mungu nilishuka katika mbegu yako, nikosesha amani mule ndani. Ile mbegu taule Bwana, nikose amani mule ndani, ipate kufanya uamuzi na kuandaa safari Baba kwa ajili ya maisha ya kukutana na Yesu Kristo Bwana. Tumekushukuru kwa neno, tumekushukuru kwa mhubiri. Olombaka mwabamo chunge ngake na inseche mbake bo ochu na mbake bo kwacha. Ayo maliza byangene awe elela mbyangene. Itabo yasitenda nibo heri mwisho kuliko mwanzo. Twakanyamanga uiwe elela lano wetom mochu iwe elela lwakelo kendo. Eyo twaita makole nalonge ninatenda nibo anu alono lopango hale batu baikana na imani ya Abraham. Twatenda nibo moombele chwa batu ite moombele chwa nonge mochu na bale nlengi imani lati ebabo moshikile lengi imani damo kongane ma imani ende benu na bashile benu moshike na ni mobocha ba ombaka mo pangale bino olwandelo ebonde mwambaka waisoma musalango lweto chaono anjalo kendo muniboni ochu ono to yabino
waisoma oetana wele la isoma ole onge mandaka wanga bochabita wake mwana wolo mochu atenda le na ikambo lya leo tende onge ululwa seki onge achangelele bibyo bakomba ka basi ombo bale hano mobwelewe ni bobino tuba esile mosomwa obonge walekelelwa imaliza waingele na otonge imaliza basi ombo mwatenda molena lwembo benu wange mwanje ichwa boni baichula kana na ono mboto neto ulombaka tabia uwa mtu ibale anaikambo lyabe chana iyo otanali benu na mwa Yesu. Amen. Niwe chilonge. Niwe chilonge. Basi tusoso maramu awe tumbochu. Hotuba ya marehemu. Marehemu alikuwa akiitwa kwa majina Minji Wosomba Oscar. Alizaliwa Palubumba mwaka wa 1931. Baba alikuwa akiitwa kwa majina, baba ya marehemu Mtiolwa Itungano Yini wa jamaa la Bashiminji, nyumba ya Mwabi Ombo. Mama alikuwa akiitwa kwa majina Mabonje Nisoro na Minji wa jamaa la Bashiminji, nyumba ya Mwabi Bashilo Linda. Kuoa, marehemu alioa mke wa kwanza, alikuwa akiitwa kwa majina Chukiwa na Mondo wa jamaa la Bachinda Bashi Nyaka. Alizala watoto 6, waume 3, wanawake. Walio hai ni watoto 4, wawili wameisha tangulia. Kisha wakaachana na huyu mke. Akaoa mke wa pili, aliitwa kwa majina Serofina Moneo Mlala wa jamaa la Bashimnyaka, nyumba ya Ankuba, sawa. Alizaa watoto 11, waume 3, wake 8. Waliofariki ni watoto 6, waume 2, wake 4. Watoto walio hai ni 9 kwa jumla, waume 3, wake 6. Waliokufa ni 8, waume 3, wanawake 5. Wajukuu 18, wajukuruza 74. Hesabu ya uzao wa marehemu ni watu 171. Hesabu ya waliofariki ni watu 62. Hesabu ya walio hai kwa sasa ambao ameacha ni watu 109. Kazi. Kwa mwaka wa 1955 marehemu alikuwa mwandishi wa liga. Mwaka wa 1916 alianza kazi ya uchuruzi. Rebellion kufika, akaacha kazi hiyo. Mwaka wa 1967 akaanza kazi ya Isefeki pa Baraka hadi kwa sasa. Magonjwa. Marehemu alianza ugonjwa wa estoma, akaenda kwenye matunzo Lemera, baadaye akaenda Pakatana. Baada ya kutoka huko akarudi kwa kufanya kazi za mikono. Kwa sasa
hatuwezi kamilisha ugonjwa fulani uliomshika. Ilipofika jana siku ya 5 na saa 9:30 marehemu akakata roho. Marehemu ameishi hapa duniani miaka 93. Kwa hiyo sisi jamaa la Bashi Minji nyumba ya Mwabihombo, Mungu amweke roho ya marehemu peponi. Amen. Migweti Twase Kenyenya Mambaka wanga utabita karibu olo lobita. Twamuwe mikwecha twamuwe myo lakini becho shimutenda kama uli mkwechi natenda twamuwe busoka wa emesomo mbaka mlanga msenge anataki fete chisatu. Fete yake ya kwanza ichiwa ya laki butwa, fete yake ya abiri ya laki yikwa, ya laki konda, fete ya mwisho ichiwa ya laki. Biblia atuwa ni wiki wa fete balanga msenge twasi uwakani twase jibatu mulila, lakini kibiblia tuwala tatulile tuwetu mwita yitufe fete wake menao sole wayake kenga aliyeyo. Tabina mwechi sawa twashukuru wono mwechi itwasanganana na makole obose batufira wono mwechi wono waitata wani nanu yake nanu yetu iyana botelwa iyana oli wenda batumanga bana itutuwa na bashileta na babange batu bana itutuwa nibo nde wadaiwa uchochi wabange batu no ta kamba eno parcel leta yosi kama hanwi yake na twamu wahachi uya haki tamemi wote lumaka batu ke amisawa ya so hanwi yake na lushile talo silole la Kongo wike kama hano yake a parcel tale na deni ya serikali hanwi wa hake na akashachi uya ke a parcel bakatena deni ya lushile ta yose tabelezi Mwetilongi ndatina nibo twashukuru isangana mwechi wenda batu bana itutu wa urutenda lebeni ingani chiki uchiwa mtetezi nikiba mwatangabo wabo bembe mwiti mkichu yake kwanza nashukuru manga sana iwalono mzee inyongini sangu ululu wake mwichi ile ya kulema bashi kwa manga shitu mwana nebo ikibali ngimiti nose yenda mani enu ba yenda mani enu batata na mama bale ya yotika twaishi nose menashukuru paske twabatika iba awono kwechi nicho chia ono wane moto ni tata wabuta in ono itata wabuta in na no wetuo se ya twabote etoruti munubuke nyaba ini tumbuka lo kwa hiyo tashukuru bose bachwa na ba uli chitu kirano kwechi bama batata to omye eyo lumbakalwa ndono shukuru mwane meshubango ndibere maneno shuku meshino ngibwa ngobe to bino mtema uba tuli musangana na mbino muondo na lembe na bosoko bakiri nyose eyo inataka nimwili ba otwale ano tanibo twashukuru beshi mahura na nitushukuru wenda makole sana wose watulira hano tutotaja unukuchi na waza nibo hiyo wenda nataka nisake confusion ya bato peut-être on a enge ya merci na je pense parce que tabale hano izo ngani ni omecha inwa hano iya na botelwa hano weno parcel depuis bala atena bala ibi bala yo ebele pone na botelwa ha nana omena ha leta yosi ikiwa hano yetu na ono mzee itata iyaka parase muchangili bengi tale na deni yale tani bo ani mwabishita biyo biyo ole na mwashita bingibire biashite yimiko tene kenga sitombo mehalo le hake hata ngumya asana tongo me ayaba lo one yo iyake hano ami yatabutula bitubos ngono parase de kwa hiyo ale hake kwa hiyo nangu mshile tanacho meshi mashita bile no hapana atuna deni yale tata emo deni chose kana mabasi ngibyo sema drogo chalo lipamose ale tuna uhuru wawe to motu mchama ke mparase
Tabremi wetu. Ni wa Moronge. Tashukuru. Ibonde sekelele ulembo. Na mimi wetu natanya ngere echa ono wane mto ine ale wane mto ale wane mto mshukuru nalo bila bwa mdogo hospitali nipo ine nilowe ono shaku chibodo bugulo bwane panko wafiki tenda na emineno ta kuchiribugulo bwane ale wane mto ine nilowe mto zaidi ya hivyo ni mulinganya wa manga na zaidi ya hivyo mango mboti maniwe mu msangao abele titabo emutolo cyane boto na rukendo rumulusuku tule nalo rukendo lwa mwikuru nalo mbakalo bibyo ni onda kebwenu bawambaka batubosi bawachakile shitu Mungu ache ngono lumbo ni omi na bisato metabo yo wanje etabo wanja omi na bisato tokembelo no lwembo omtema wa telecha tuanje masuku mose bokaya becha ya kanalo ile uho ewi wa yaki ni kanalo ile uho ewi wa yaki ni nabele na biwawa ete malaika ni nakolo ile bokaya becha ni nabele ile bokaya becha Kubawa, dosena mile na wake butoka waina, ino isi ose, wake butoka waina, ino isi ose, ina bele na biwawa, ite malaika nina kulu iliwana, ukaya na kolori lona okaya so alwe tomoka ewa le nkosi tamala indabana tamange tamala indabana tamange ni kana na biwawa ete malaika nina koili hana bokaya abeka nina koili hana bokaya abeka le maluba mangena mbonga naloke mbole bikuma byangena yao nyamatu mbole bikuma byangena yao nyamatu nibamele na biwawa ete malaika nina koili hana bokaya abeka Ameka, aleleke, walangala epejoba, ate mabora, walangala epejoba, ate mabora, ni nabele na biwawa, ete malaika ni nabolo ilirana, okaya abeka. Na kulili landa, bokaya abeka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ale ungewe tumandaka watende ungo la kasechi sekele na unubonge. Ombe ajiwe.
nileano na mara batumanga mashuma kangana lakini ne bwana mwana bwana tabaka kangana mbakana mwana furaha ya mbulu mzee shiki ne rusuku imona bini eke tangu inibutwa na sangili mzee ali Mkristo na butwa na ota wale mwila njela tu takarolela njela na buvu busoka manga na ito njela etu abolwa ni butu change betu bose na tangu hao abe mutenda lusuku lakili wa ta una mtu alile twangu kimba niomba akiba tumanga bamulila batumanga ba inuzuni mbakalwa itibe tenda wane ntu ala tena yulu usuku lwa furaha ili furaha ya mbulu imana mzee ulituno akwa injira bo Kristo amen batumanga tabaye bitele kama ini wake mwana wa kwanza manga ya mutani wake mto no mose nsenge ba manga bitani wake mto lakini wake mwana wa kwanza na ile furaha mzee ashikini mwingine ashionda na ashika ba Oscar bali manga na betu netu twaendele ibuta bange ba Oscar bali manga ndi Oscar ta wa aishi mumanyi ba Oscar bali manga batulile ta obe cha onda obe ntuli ubana uzuni tuwe na busoka bichubose munamba kwanza wokovu numero ya makana mabele maumi mwenji na bitano makana mabele maumi mwenji na bitano bano banetu bakemba hano batenda watenda ni watenda ali wakembo lakini ngina shunda betu bana netu chima netu ki bala bimana na babo baachi na betu bana netu so watu bana ikana na maumi Paketo achibi mane ba. kero na babo imane Ayi ba tu wangu bero imane no bero. Na beto bato sama olo bose batano. Mungu mwenye
Funga naye pia anapenda kuimba wimbo. Kwa hiyo okay, kwa hiyo tutaalika dada yetu, karibu kwa wimbo wako. Karibu kwa wimbo dada. Ya 69 66, wimbo ambao dada amehitaji na amealika dada wengine kuwa pamoja kwa ajili ya kuimbisha. Je, tutaonana tena huko ng'ambo ya Yordani, na pana pamoja na Wakristo, ona raha ya milele. Tuonane tu huko ng'ambo ya bahari, tuonane kwa furaha.
Wajukuu wa mzee Askari wakaribie tuagane na mzee. Mzee shujaa. Mie tangia jana niko na furaha. Nikizani siadondosha hata lichozi hata moja. Mzee kupumzika kwa amani. Nitalika wajukuu waje tujae hapa tumwambie mzee. Watoto wakubwa waisha imba na wajukuu nao mkuje sasa. Amen, amen. Amen. Tutaomba kitabu cha nyimbo za wokovu tuagane na mzee katika kitabu cha nyimbo za wokovu 276. Tutasaidiana sote. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Amen, amen. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua matendo ya Mungu
Vijana, karibu kwa neno lako. Kiwa upo karibu. Ine olombele nenu ano ini president ba jene ba avenir Mangabo ni kyobochiwa Janvier Lulinda ile ncholo atenchi ile nabino bisatu ni mondi ongelea ubanda na eto aveni eno ya kwanza bama batata batona na bom aveni mutongolele manga niki bano bose mulano antuka mutongolele kabisa kama wetuto mamone ano bajene ele jua mchango wenu tatonga chwa ano tu yanengana no se wetu bajene tumangoli shimbati mbano ngana au tulete muvumano ngana hata ole yata ito mmobea muikaze mangube amanga manga tudita mmobea ino ya abele enishongele mutung kese yiko la vitu ya venito tendele nda masani na vinge taole sasa tuito apanga mwisho ono semen ono moye chiplito muto kabele kila mtu 2000 francs make kila nyumba 2000 francs jiko la bulenda na masani enyo asaso imalizia muna malizichi ya ole nsonga kidogo nike na malizi. Merci. Bwana wabariki. Najua tuko tunakaribia kwenye mwisho wa mambo. Nilikaribisha Uvira. Uvira ilikuwa bado kufika. Mzee alipoacha dini la Kimethodiste aliamini message. Aliamini ujumbe wa wakati wa mwisho. Ndio gisitina tunaitwa le message du temps de la fin, ujumbe wa wakati wa mwisho. Hayuko hapana hapana. Katika mwaka wa 1986 mzee aligeuza imani, akaingia katika ujumbe, na mzee mwenye amembatiza ni mchungaji wetu Papa Alimasi Bonge. Ametuma delegation kwa ajili ya udhaifu wa mwili. Kwa hiyo tutasimamisha mzee wetu Diakre Kilimba, delegation ambayo imetumwa na mzee ambaye alibatiza mzee Oscar, na neno la kuzungumuza na kusalimia mkutano. Karibu mzee, na Bwana akubariki. Haleluya. Amen. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Na shukuru sana kuwaona jinsi mlivyo. Maana Biblia inasema kwamba walio na hekima wenye kuwa na Roho Mtakatifu huenda katika nyumba ya matanga. Nasema Mungu awabariki nyote. Amen. Wamefika hapa, tumefika nyuma. Unajua nchi yetu njia ziko dhaifu. Nasema asante na Mungu awabariki. Na tungechelewa kwa kilio cha ndugu yetu Minji. Tunajua mengi kwa ajili yake kwa sani mtoto yetu. Japo alikuwa na imvi, sisi tuko wa baba. Na tunajua yenye Mungu alimzungumuza tuko nayo. Mioyo yake, na waza tungechelewa, na waza mbingu zingetuona mbaya. Na hivi nasema asante kwa maskani ya baraka. Kwa malezi yote na kwa kazi zote. Naomba Mungu awabariki na muendelee hivyo tukiwa sote pamoja. Bwana washukuru, Mungu awabariki. Na asante kwa mchungaji kutupatia nafasi ya kupana salamu. Mungu awabariki nyote katika jina la Yesu Kristo.
na mzee mwenyewe amesema tuwasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Niko pamoja nasi sote. Asante. Bwana asifiwe. Hii ni sauti ya mzee ambaye aliingiza mzee Stari Mumaji pale Kigongo, akamuingiza Mtanganyika. Amen, amen. Akamubatiza katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Methodista alibatizwa katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tunasema asante sana. Mzee amenirudisha mko njiani, tajua barabara zetu. Bwana wabariki sana. Okay, najua hapa hivi tutaalika basi mzee anatuombea Mungu mbele ya kuenda kushukuru mwili wa mzee wetu. Tunasikia Bwana wetu Yesu Kristo, tunasema asante na shukrani Bwana, maana tumekusanyika hapa, najua hata na viumbe vya mbinguni vimekusanyika na sisi. Tunasema asante kwa yote. Tunataka kujielekeza hapo makaburini. Tuomba nguzo ya moto ikatuzunguke, maana iko pamoja nasi. Na wingu inatufunika, nayo majeshi yako pamoja nasi. Ikiwa tuna jeshi watu fulani